Habari za wakati huu wapenda soka wa Tanzania na Afrika Mashariki. Karibu sana tena kwenye chaneli yako pendwa Malkia wa Soka, chaneli inayokuletea habari za uhakika, uchambuzi na yanayojiri ndani ya soka letu la kila siku. Leo tunaingia moja kwa moja kwenye mada inayozua maswali mengi kwa mashabiki wa Simba Sport Club, hasa wakati huu ambao timu inashuka dimbani leo kucheza mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Mwembe Makundi, lakini bado kuna sintofahamu kubwa juu ya nyota wawili Mpanzo pamoja na Jean Charles Ahoua ambao walipewa likizo fupi lakini mpaka sasa hawajajiunga na wenzao kambini. Kama mashabiki wanavyokumbuka, Mpanzo na Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kujiunga na kikosi cha Simba mapema, lakini kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ratiba zao za awali na majukumu ya mwisho kwenye timu walizokuwa nazo, walipewa likizo ya muda mfupi kabla ya kuanza rasmi majukumu yao ndani ya kikosi cha Simba. Likizo hii ilielezwa kuwa ni fupi tu ya siku chache ili wachezaji wapate kupumzika kabla ya kuingia kwenye majukumu mazito ya mazoezi na mashindano. Hata hivyo, kinachowashangaza mashabiki wengi ni kwamba muda wa hiyo likizo fupi umeonekana kuvuka matarajio ya wengi. Mpaka sasa bado hakuna dalili za wazi za Mpanzo na Jean Charles Ahoua kujiunga na wenzao kambini, jambo ambalo limeanza kuzua maswali na mijadala mizito mitandaoni pamoja na mitaani na hata kwenye vijiwe vya soka. Mashabiki wanajiuliza, je, likizo imeongezwa kwao? Je, kuna changamoto zozote zimeibuka au ni taratibu za kawaida tu ambazo hazijafahamishwa kwa umma? Kwa upande wa Mpanzo, mashabiki wengi walikuwa wakisubiri kwa hamu kumuona akianza mazoezi na kikosi, wakiamini angeongeza nguvu na ushindani na mbadala mzuri kwenye maeneo muhimu ya uwanja, lakini mpaka sasa bado jina lake linaendelea kubaki kwenye mazungumzo bila vitendo kuonekana wazi. Hili limefanya baadhi ya mashabiki waanze kuwa na wasiwasi, hasa ikizingatiwa kwamba Simba tayari wako kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi na wanahitaji kikosi chenye ukamilifu zaidi. Kwa upande wa Jean Charles Ahoua, hali imekuwa na uzito zaidi. Ahoua ni mchezaji ambaye mashabiki wengi walimuona kama suluhisho kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, mchezaji mwenye uwezo wa kubadili mchezo, kutoa pasi za mwisho na kufunga mabao. Baada ya taarifa za yeye kujiunga na Simba, matarajio yalikuwa makubwa sana, lakini kuchelewa huku kujiunga na kikosi baada ya likizo fupi kumeanza kuzua hisia mseto, wengine wakiamini ni jambo la kawaida na wengine wakihofia huenda kuna mambo bado hayajakaa sawa. Leo Simba wanacheza dhidi ya Mwembe Makundi kwenye Kombe la Mapinduzi, na huu ni mchezo ambao macho ya mashabiki yako si tu kwenye matokeo bali pia kwenye muundo wa kikosi. Wengi walitarajia angalau kuwaona Mpanzo na Jean Charles Ahoua wakiwa kwenye benchi au kuanza mazoezi mepesi na timu, lakini hilo halijatokea. Hii imezidisha zaidi mjadala kwa sababu wakati timu inaendelea na ratiba ya mashindano, bado kuna wachezaji waliotegemewa ambao hawajajiunga na wenzao. Ni muhimu pia kuelewa kwamba kwenye soka la kisasa likizo fupi kwa wachezaji wapya si jambo geni, lakini hawa sio wageni. Klabu nyingi kubwa hutoa muda kwa mchezaji kumaliza mipango binafsi, kufanya maandalizi ya mwisho ya maisha na hata kujiandaa kisaikolojia kabla ya kuingia kwenye mazingira mapya, hasa baada ya kwenda likizo. Hata hivyo, kinachofanya suala hili liwe gumzo ni ukimya uliopo, kwani mashabiki hawajaelezwa wazi ni lini hasa Mpanzo na Jean Charles Ahoua wanatarajiwa kuanza mazoezi na kuonekana rasmi na kikosi. Kwa benchi la ufundi la Simba huenda wanachukua tahadhari kubwa, huenda wanapima hali ya wachezaji, wanahakikisha wanakuwa tayari kimwili na kiakili kabla ya kuwatupa kwenye mashindano yenye presha kubwa. Kombe la Mapinduzi ni mashindano ya maandalizi, lakini pia yana ushindani. Hivyo kocha anaweza kuamua kuendelea na kikosi kilichopo kwa sasa huku akisubiri muda sahihi wa kuwaingiza nyota wapya. Kwa mashabiki, kinachobaki ni subra. Simba ni klabu kuu yenye mipango yake na mara nyingi mambo mengi hufanyika nyuma ya pazia kabla ya kutangazwa rasmi. Cheleweshwa hii haimaanishi kwamba Mpanzo na Jean Charles Ahoua hawatajiunga na timu, bali huenda ni suala la muda tu klabu kabla ya kuwaona wakiripoti kambini na kuanza safari yao mpya tena ya kusaka ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League pamoja na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Leo dhidi ya Mwembe Makundi, Simba wanapata nafasi ya kuonesha uwezo wa kikosi kilichopo, lakini pia ni ukumbusho kwamba bado kuna wachezaji ambao wanatarajiwa kuongeza ubora zaidi pindi watakapojiunga. Mashabiki wataendelea kufuatilia kwa karibu wakisubiri siku ambayo Mpanzo na Jean Charles Ahoua wataonekana rasmi wakiwa mazoezini au hata uwanjani. Mwisho kabisa, wapenda soka, sakata la likizo fupi ya Mpanzo na Jean Charles Ahoua bado linaendelea kuwa gumzo. Mpaka sasa hawajajiunga na wenzao Simba,
lakini ndani ya soka kila kitu kinawezekana muda wowote. Tuendelee kufuatilia, tuendelee kuwa wavumilivu na tuendelee kuiunga mkono Simba kwenye kila mchezo wanaocheza. Hivyo majibu yao yataendelea kujulikana kadri siku zinavyosonga mbele ndani ya soka letu. Endelea kufuatilia chaneli yako ya Malkia wa Soka kwa habari zote mpya, uchambuzi wa kina na matukio moto yanayoendelea ndani na nje ya uwanja. Usisahau kulike video hii, kucomment maoni yako na kusubscribe pamoja na kuwasha alama ya kengele ili usikose taarifa yoyote. Mimi ni Malkia wa Soka na kushukuru kwa muda wako. Tuonane tena kwenye video ijayo.